hapa na mama moja anaitwa Eunice. Mama Eunice, simama. Huyo ana college inaitwa Unison. Na saa hii tumeweka maanani kwa college ya ufundi. Tumeweka maanani kwa trade, mambo ya talent, mambo yote ya beauty. Kama msichana, uliona mambo ilimshinda at class 8. Ilimshinda form 2. Ilimshinda form 4. Haimaanisha amefika mwisho. Anaweza fundishwa hairdressing. Alafu, akifundishwa, anafungua mahali pake. Na unapata amepata vizuri, hata walio na mshahara, wanakuja anawatengeneza na wanamlipa baadaye. Kwa hivyo, she's there, ako pale Ambwere Furaha, ukitaka conduct yake, uwe na yeye. Na sisi kama NGCDF, we are ready. Kuhakisha kwamba kama kuna wasichana wetu hapa, they want to do beauty and hairdressing. We sponsor them. Tukisponsor vijana kufanya masonry and plumbing, nao wasichana waingie katika beauty, hata wavulana waingie. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.